Karibu tena mtu wa Mungu. Kila mtu akona njia zake za kupata Roho Mtakatifu. Kila mtu Mungu amempangia njia fulani fulani ili uweze kupata Roho Mtakatifu. Haya. Oh Magi, mbona uingii kwa huduma? Oh Magi, mbona tukuone kwa huduma? Oh Magi, kwani umerudi nyuma? Oh Magi, mbona unapotea potea kansani? Oh Magi, mbona uko na matatu zimejaa kwa mwili? Oh Magi, mbona uwezi tu hizo tatu? Oh Magi, wewe ni mkafiri. Oh Magi, umekuja kujibandika new life. Sasa huyu ni mokovu ansimama kunena juu ya huyu msichana. Ako na audacity ya kurebuke huyu msichana. Huyu msichana ameokoka juzi juzi. Ni kamti ambako ni kama mayai, yani ni mti wa kupaliliwa polepole, si wa kuja na mashoka na mapanga unaanza kukata. Sawa. Sasa ankuja siku moja ya pili ya tatu. Wewe ndio huyo ushaanza kumuuliza, "Oh Magi, mbona ujiingia kwa huduma? Oh Magi, siingie kwa huduma. Oh Magi." Sasa habari ndio hii. Nyinyi ambao mnamforce, nyinyi ambao mmekuwa msukumia kule kwa huduma, manake tayari nyinyi mshaingia, mtaka aingie. Na juzi aliwaambia huduma ni mwito. It is a calling. Sio hivi hivi unajitumbukiza, ndio maana tumeanza kupata visanga na visarakasi kwa branches. Branches za new life. Tumsikize Magi na rudi baadaye. Hello guys, it's me, I'm back again. Watu wengi wananiuliza, wewe mtoto wa Ezekiel, mbona tukuoni kwenye crusade? Mbona tukuoni ukihubiri? Mbona usaidii wazazi wako wa kiroho kwenye crusade? Guys, it's true, amenoni kwenye crusade, ni ukweli. One thing I would like to tell you my fans, preaching is a call and a call it is a process. So katika ministry huwa ni paka ulelewe ukomae. Ni sawa sawa na msemo unaosema, haraka haraka haina baraka, polepole ndio mwendo. Na huwezi kuwa mjamzito uende kwa daktari useme unataka kuzaa saa hiyo hiyo. Hapana. Lazima ubebe mimba miezi 9 ndio uzae. So I would like to tell you guys to be patient for me. Nikilelewa nikikomaa na wazazi wangu wa kiroho, I will preach for you guys, yeah? I will preach for you and I respect them so much and I love them so much. Naongea na wewe mokovu, naongea na wewe mokovu kupotea njia kama siafu wa kichakani. Naongea na wewe, siku ya kwanza nokoka majoni, hakuna watu mlinicheka kama wokovu. Siku ya kwanza nina kwa Pastor Ezekiel, mlinicheka mkiniona mimi nitakataka. Sai na wauliza nyinyi wokovu, sai, follow me back, please connection. Ile wakati mimi nauza vitu za nyumba mlikuwa mko wapi? We love you more. Mbona mkunipenda hiyo time? Nijibu tu vizuri, nitakujibu wewe. Nimechora tatu ni zangu, mwili ni wako. Acha nikwambie, hii ni town. Ukiona vinang'aa jua vimeundwa. Kama hujajipanga, tutakupanga kama sabuni ya panga. Unakuja hapa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Peleke Bwana Yesu asifiwe kwa barabarani, achana na mimi. Wewe. Ho, futa tatu ni zako. Mwili ni wako. As a Christian, so what? Kwani uko na siku kwanza nikijisalimisha na Johnny, si nilisema niko na tattoo mwili mzima. Stop judging me. Wewe ndio ulikuwa msafi. Maisha yako ndio ulikuwa masafi. Wewe ndio ulikuwa vajo dunia nzima. Acha naongeanga vibaya, ulikuwa unataka niongea aje? Jifundishe kuongea. Wewe ndio unaongea vizuri, umeishi ile maisha nimeishi. Anaenda new life na kona tatu. Shida yako iko wapi? Na hiyo new life makahaba ndio wanajaa wewe. Majambazi, walevi, washerati, wachawi wanakoka mpaka Tanzania. Wewe tu kwa hapa kujudge watu.
Umeokoka na wewe ni maskini. Nuna kuja hapa kujudge watu. Alikuwa kuna historia ambayo wewe ndio ulikuwa malaika. Atolewa na umesikia anataka kuolewa na wewe guyeno. Wewe! Usikanyage ile ni yangu fikiri mimi siongei. It's too much. Achaneni na mimi na tatu zangu na maisha yangu. Nilifanya machafu, nyinyi si Mungu. Wewe unajua tutoko atakuwa nani? Wewe kuna historia nzuri. Wait and see. Utaona historia yangu hivi na mtakuwa mnasoma vitabu zangu. Mtakuwa mkiniona kwenye mabango, nimepostia kwenye mabango. Wacha nikomae. Sai nalelewa. Wacha nikomae. Me I'm ready to serve my young generation. I'm ready to serve my young generation. Na hiyo kitu Mungu anajua. So wewe kunijudge, endelea kunijudge hapo na wokovu yako ya kupotea njia. Eti naongea vibaya, wewe ndio unaongea vizuri. Ukikuja hapa kumoka watoto wa watu. Na hiyo ni lefu watu unajaa. Na bado natafutanga marafiki zangu nikiwapeleka kwa kanisa wakiokoka. Majambazi wako pale wanaokoka wanakuwa matajiri. Wao kwa hapo Yesu ni Bwana na uko na mateso. Wewe unavyo kiomaga. Haya, habari ndio hiyo. Sijui kama wewe ungekuwa magi, ungeambia watu nini after wamekuattack, eh? Ukipata watu kama umeokoka juzi juzi, tayari uko na tattoo, ungekuwa wewe na watu wamekuattack, oh toa tattoo, wewe ungefanya vipi? Ni kama tu mimi watu wananikujia na sijasikia hata siku moja Pastor Ezekiel akaniambia eh, nenda utoe mabuibuizi nimevaa sijui nini. Mimi namtafuta Mungu. Siku ile nitajua kwamba Mungu yuataka nitoe hizi vitu, hizo mwazita mabuibui nitatoa. Maanake watu wananikujia hebu tu tuone sura yako sijui nini, mwataka muione alafu ndio kuwe nini? Mwataka muione ndio nini ifanyike? Utaniokoa nikizitoa? Utanipa kile ambacho natamani katika moyo wangu? Utanipa nikizitoa? Swali ndio hilo. Sijui nini unapitia mtu wa Mungu, after umeokoka juzi juzi, umekuwa tu mchango, umebadilika tu leo, kesho tayari ushaambiwa pita hii njia, enda hivi. Yani utaki, yani watu hawataki wewe uongoze na ule Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe asimame na wewe akuonyeshe, mwanangu sasa haya mavazi yatoe, vaa yale. Haya mavazi mliona juzi washaanza kuvaa kama Pastor Esara, washaanza kuvaa kama Pastor Ezekiel. Na hivyo hivyo pastor nakuja na muuliza, mbona mwavaa kama mimi? Hamuna hairstyle zingine, hamuna viatu vingine vya kuvaa? Mimi mwataka nivae kama Pastor Ezekiel ndio kuwe nini? Mwataka magi atoe tatu ndio kuwe nini? Mtawaokoa? Ndio maana yake nyinyi ambao mnawakujia mnatuattack magi. Ndio maana mwakaribisha haya maroho yanawafinya, alafu mnatafuta wengine waingie katika ligenu. Mwatafuta akina magi, mwatutafuta sisi, mwenda mpaka yani mmekuwa eza kuwa hata wenye wanavaa kama Pastor Ezekiel ama Pastor Sara, eza kuwa hata sikupenda kwao. Ni nyinyi mnawapatia pressure mpaka wanaambia haya mnaenda tu. Yani you want people to follow your ways. Mnataka watu tu wawafuate vile mnafanya, wawafuate. Yaani tushokoka leo kesho tuko hivyo, ndio hivyo mbio mbio tukimbia tuenda kuvaa kama Pastor Ezekiel ama Pastor Sara ama tuatoa vitu zetu. Mtoto akizaliwa leo asubuhi hakulishwi sijui githeri. Hakulishwi sijui mwampikia mayai mwampatia. Mtoto yuanywa maziwa miezi 9. Pole pole taratibu mpaka unaona mtoto anakoma. Pole pole. Lakini vile mwakuja na mbiu zenu, ndio maana Pastor Ezekiel anakuja na waribuku, anawaambia kaeni chini ya uwepo wa Mungu. Muongozwe na Mungu, msitamani kuongozwa na binadamu. Sasa mtu wa Mungu, sijui umepitia challenge gani? Hebu comment down below. Umeokoka leo na kesho watu wanakukujia na kuambia hivi ndio, yani wanataka tu wakuonyeshe njia ya msalaba. Hawataki Mungu akuongoze. Hebu comment down below, since ulijua Mungu, wapi na vipi ulipitia haya? Kwa heri ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndipo sana napo post video related na injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.